Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Kitu chochote ambacho Mungu amekuambia utekeleze maishani mwako, amekuandaa kukitekeleza. Kwa hivyo acha kusema jambo hili ni ngumu sana kwangu, siwezi kulitekeleza. Asante Bwana kwa neno lako leo. Tunashukuru sana kwa neno lako na tunaomba utusaidie leo kuelewa ujumbe unaotaka tuelewe katika neno lako katika jina la Yesu. Je, umepoteza ari yako ya kunyanyuka na kuendelea mbele? Haijalishi wewe ni nani, unafanya nini na maisha yako, unafanya kazi gani na ni watabaka gani, kutakuwa na wakati ambapo utahisi kuchoshwa na kile unachofanya. Unaona, sisi sote ufikiria, laiti ningekuwa nafanya kazi ile. Laiti ningekuwa naishi mahali hapa. Lakini nawaambia ukweli, sijali unafanya nini. Kutakuwa na wakati ambapo utahisi kuchoshwa na jambo hilo unalofanya. Watu wa pekee wanaofaulu maishani ni wale ambao wanaweza kufanya kile wanachopaswa kufanya bila kutegemea kutiwa motisha na hisia zao. Je, mmenisikia? Watu wa pekee wanaofaulu maishani ni wale ambao wanaweza kufanya kile wanachopaswa kufanya bila kutegemea kutiwa motisha na hisia zao. Unajua kina mama huchoka kuwashughulikia watoto wao, si kwamba hawakutaka kuwa nao, bali wanachoka kuwashughulikia. Unaweza kuchoka kusafisha nyumba. Unaweza kuchoka kupika. Watoto huchoka kwenda shuleni, wanachoka hata kuwa watoto. Unajua, watoto hutaka kufanya maamuzi yao, watu wazima nao hutaka kuwa na siku moja au mbili ambapo hata lazimika kufanya maamuzi. Wakati mwingine mimi huchoka kufanya kazi hii. Naipenda, lakini kusema ukweli, unajua, wakati mwingine huwa nachoka kusafiri. Nachoshwa na hali ya kuwajibikia kitu fulani kila wakati. Na unajua, siwezi kupata nafasi ya kuketi tu na kuangalia mtu mwingine akifanya kazi hii ninayofanya. Unajua, nilikuwa nafikiria juu yenu mlipokuwa mnamwabudu Mungu. Niliona dada mmoja aliyekuwa anaabudu kutoka moyoni. Nami pia nilikuwa naabudu kutoka moyoni, lakini ni lazima niwe nafikiria kuhusu kile nitakachosema nitakapokuja hapa na nianze kuzungumza. Na kusema ukweli, daima sisi ufikiria tunahitaji kitu fulani kwa wingi zaidi, lakini kitu ambacho watu huwa hawaoni ni kadri unavyokuwa na kitu kwa wingi zaidi ndivyo majukumu yako yanavyozidi kuongezeka. Na watu hawajui kwamba wanapomba wapewe kitu fulani, hawatapata sehemu nzuri ya kitu hicho peke yake. Pia watahitajika kufanya kazi na wawajibike. Ukiwa na nyumba kubwa zaidi, utakuwa na sehemu kubwa zaidi ya kusafisha. Amen. Wakati mwingine huwa anachoka kuomba watu pesa zao kila wakati. Lakini tumeambiwa hamna kwa sababu hamuombi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nahitaji kulifanya. Ikiwa nataka kuwasaidia watu kote duniani, basi sina budi kuwaomba watu wanisaidie kuwahudumia watu hao. Watu mashuhuri hutaka kuishi maisha ya kawaida. Na watu wa kawaida hutaka kuwa mashuhuri na kujulikana. Kile ninachojaribu kusema ni kwamba haijalishi wewe ni wa tabaka gani na unafanya kazi gani. Tafadhali niamini leo nikikuambia kwamba kufanya kitu kingine tofauti hakutakufanya uwe na furaha zaidi baada ya muda mrefu kuliko jinsi ulivyo sasa hivi. Sawa, unajua ikiwa unafanya kazi unayopenda zaidi, huenda ikakufanya uwe na furaha zaidi kwa muda mfupi, lakini bado utachoshwa na kazi hiyo. Kuna watu ambao ufikiria kwamba wamekufa na wakaingia binguni wakija kufanya kazi katika huduma yetu. Wanafikiria tu. Lakini unajua nini? Baada ya mwezi mmoja wanagundua kwamba ni kazi kama kazi nyingine yoyote. Kama hatuelei juu kwenye mawingu siku nzima tukiimba nyimbo za kumsifu Mungu. Wanamfanyia kazi Joyce Meyer, lakini huwa hawanioni. Mnaniona zaidi katika runinga kuliko jinsi hawa wanavyoniona. Na tunatarajia waingie ofisini wakati unaostahili. Tunatarajia wafanye kazi kwa bidii. Tuna masharti mbalimbali ofisini. Basi kazi wanayofanya ofisini kwetu ni kazi tu ya kawaida. Ni kazi nzuri, lakini bado ni kazi tu ambayo inaweza kukuchosha. Wangapi kati yenu huchoshwa na kazi mnayofanya? Basi, Bwana asifiwe. Ni Mike na Dave peke yao ndio hawakunyosha mikono yao juu. Dave, wewe huchoshwa na kazi unayofanya? Yeye hachoshwi, yuko tu. Nafikiri Dave ametoka dunia nyingine na bado sijajua dunia hiyo ni ipi, lakini ni sawa, hisia ambazo hana, mimi nimezibeba kwa niaba yake na yangu.
Ikiwa umepoteza ari yako ya kunyanyuka na kuendelea mbele, basi unahitaji kunyanyuka na kuipata tena. Uwezi kuketi tu na kusema, napaswa kuhisi vizuri zaidi. Au mtazamo mbaya zaidi ni kutarajia kwamba mtu mwingine atakuja na akufanye uhisi vizuri tena. Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua. Hatupaswi kuwa waathiriwa wa hisia za kila aina zitakazotukabili maishani. Tunaweza kufanya maamuzi kuhusu jinsi tutakavyoishi na tunaweza kunyanyuka na kuishi jinsi Mungu anavyotaka tuishi kwa neema yake na rehema zake. Acha niseme kuwa ni dhahiri kwamba hatuwezi kufanya chochote bila Mungu, lakini chochote ambacho Mungu ametuambia tufanye, yuko tayari kutusaidia kukifanya. Chochote ambacho Mungu amekwambia utekeleze. Kwa hivyo ndio nahitaji neema kufanya kile ninachofanya. Lakini kuna upande mwingine wa jambo hili ambao ni kwamba tayari nina neema hiyo, kwa sababu Mungu hawezi kuniambia nifanye kazi hii na akose kuniandaa kuifanya. Kitu chochote ambacho Mungu amekwambia utekeleze maishani mwako, umeshaandaliwa kukitekeleza. Acha kusema jambo hili ni ngumu sana kwangu, siwezi kulitekeleza. Nimesema acha kusema jambo hili ni ngumu sana kwangu, siwezi kulitekeleza. Nimesema acha kusema kitu kisicho na uhai hakiwezi kumsifu Mungu. Zaburi 115:17, nataka muone kwamba hiyo iko katika Biblia. Zaburi 115 mstari wa 17, napenda kifungu hiki, kinasema mengi. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hivyo, tutazungumza kwa dakika chache kuhusu vitu visivyo na uhai, na tutajifunza jinsi ya kubaini wakati kitu kimekufa na wakati kimejaa uhai. Na je, kuendelea kufanya vitu ambavyo Mungu tayari ameshamalizana navyo zamani? Unajua kuna sheria unayopaswa kufuata. Ikiwa mashua yako imetoboka, ni bora ujenge nyingine. Mungu daima huwa anafanya mambo mapya. Unajua, wakati mwingine wakati wake wa kutekeleza kitu maishani mwako unaweza kuwa umefika. Lakini kwa sababu tumezoea kufanya mambo yetu kwa njia fulani, wakati mwingine hata hatujui ni kwa nini, lakini tunajipata bado tunajaribu kufanya jambo lile lile kwa miaka 10 mingine, ilhali ni kitu ambacho kimekufa. Kisha tunasema sielewi kwa nini jambo hili alifaulu. Basi huenda ni kwa sababu Mungu ameshamalizana nacho kitambo na wewe bado hujamalizana nacho. Pengine Mungu anajaribu kufanya kitu kipya. Kuna hadithi ambayo mimi usimulia wakati mwingine na ni ya kweli kuhusu mlinzi mmoja ambaye hulinda jumba la kifalme, na yeye husimama mahali pamoja. Mlinzi huyo aliamrisha simame mahali pale pale saa 24 akilinda nini? Hakuna mtu anajua. Basi kuna mtu mmoja ambaye alichukua muda wa kutafiti ili ajue mlinzi huyu anafanya nini hapa. Basi alipofanya utafiti wake, aligundua kwamba zamani kuna wakati malikia mmoja alipanda ua la waridi mahali hapo. Na hakutaka likanyagwe mpaka mizizi yake yote vizuri. Basi alimwagiza mlinzi mmoja asimame hapo ili alilinde. Sasa miaka 100 baadaye, kuna mlinzi anasimama mahali hapo siku nzima ilhali hakuna chochote anacholinda. Anafanya hivyo eti kwa sababu hiyo ni desturi ya nchi hiyo. Sijali umekuwa ukifanya kitu kwa muda mrefu kiasi gani, ikiwa hakina uhai ndani yake, unahitaji kujifunza kujua wakati unagusa kifo na wakati unagusa uhai. Amen. Kwa sababu kitu kilichokufa hakiwezi kumsifu Mungu. Kazi zetu zisizo na uhai haziwezi kumsifu Mungu. Biblia inazungumzia sana kuhusu kazi zisizo na uhai. Kazi sio na uhai ni nini? Ni kazi ambayo haizai matunda. Ni wakati najaribu kutekeleza majukumu ya Mungu. Ni wakati napanga mpango wangu kisha natarajia Mungu aubariki. Yeye ndiye mwenye kuanzisha na kutimiza. Na sipoanzisha kitu, basi si jukumu lake kukitimiza. Ukikianzisha, basi kitimize. Amen. Jana usiku tulipokuwa tunaungama dhambi zetu, nilisema kwamba dhambi moja niliyofanya kwa wiki mbili zilizopita ni kuanzisha mradi fulani kisha nikawahusisha watu kadhaa, na baadaye nikawa sina amani kuhusu mradi huo na
Nikagundua kwamba sikuwa nimemuomba Mungu aniongoze katika njia zako zote, mkiri yeye naye atayanyosha mapito yako. Na wakati mwingine Mungu, huenda kitu hicho unachofanya si kibaya, lakini Mungu huona tumemdharau tusipomhusisha. Basi kitu cha hekima zaidi cha kufanya ni kumhusisha Mungu, kumuomba Mungu mwongozo wake. Je, hii ndio njia unayotaka nifuate? Sonona ni aina ya kukosa uhai, nafikiri sote tunaweza kusema hivyo. Kuna yote hapa mai mai kwa na sonona, hata kwa nusu siku tu, basi unajua hakuna hisia mbaya kama hiyo. Huna ari ya kufanya chochote kabisa. Unakuwa na mawazo mabaya mno. Na unajua wakati Daudi alishikwa na sonona, Daudi mwandishi wa Zaburi, aliposhikwa na sonona, hakulala tu mahali na sonona yake. Hebu tuangazie Zaburi 42 na 43 ili tuone hatua ambazo Daudi alichukua. Sasa hebu niwadokezee tu mapema kile nitakachosema kuhusu sonona kwa kusema hivi. Najua kwamba watu wengi ni waathiriwa wa sonona. Msije mkaona na puuza hisia zao watu hao. Ikiwa sonona yako imesababishwa na kitu usichoweza kukabiliana nacho na unahitaji kutibiwa, basi endelea kutafuta usaidizi unaohitaji mpaka uupate. Lakini taarifa nyingi ninazosoma kuhusu sonona zinasema kwamba hata kama sonona imesababishwa na kasoro fulani ndani ya mwili wako, bado unahitaji kukabiliana nayo katika nyanja mbalimbali. Na huenda uwezi kufanya lolote kuhusu kasoro hiyo iliyo mwilini mwako, lakini watu wengi wenye sonona huwa hawana tatizo la kimwili, ni jinsi wanavyofikiria. Jamani, kuna mtu yote anaelewa kwamba fikra zako zinaweza kukufanya uwe na hasira kali? Ni jinsi wanavyozungumza, ni mtazamo wao wa maisha, ni kwa sababu hawana shukrani. Hawana shukrani. Lakini mara nyingi ni kwa sababu ya kuwa na fikira zisizo sahihi. Na hiyo ndiyo Daudi anazungumzia hapa. Zaburi 42:5. Napenda jinsi Daudi anavyozungumza kuhusu nafsi yake mwenyewe. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Na kwa nini kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Sasa ukisoma sehemu ya kwanza ya kifungu hiki, Daudi anakumbuka kwa mfano, hebu tazama mstari wa 3, Zaburi 42:3. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Basi ni dhahiri kwamba alikuwa anapitia hali ngumu, na hata watu walikuwa wanamdhihaki wakisema, yuko wapi Mungu wako? Hayo na yakumbuka kwa dhati, napenda jibu lake. Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza kama kiongozi wa bendi nyumbani kwa Mungu, kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Sitasoma kifungu hicho chote, lakini kulikuwa na wakati ambapo alikuwa analeta sanduku la agano katika mji. Na kukawa na sherehe kubwa mno, na Daudi akawa na furaha sana kiasi kwamba alivua nguo akasalia na nguo za ndani peke yake na akacheza barabarani. Basi kile ninachosema ni nalia, lakini hicho ndicho kitu ninachofikiria. Jamani sasa. Kwa hivyo unaweza kufikiria kuhusu kitu chochote unachotaka. Huhitaji kufikiria kuhusu mambo yote mabaya ambayo yametokea maishani mwako. Huhitaji kufikiria tu kuhusu matatizo yako yote siku nzima. Unaweza kuchagua kukumbuka matukio mazuri ya maisha yako. Nami pia naweza kufanya hivyo. Unajua ninapokuwa na hisia mbaya asubuhi, na kwa kawaida huo ndio wakati unaweza kujua kwamba mambo yako karibu kuenda mrama. Ninapokuwa na hisia mbaya asubuhi, kimoja chapo cha vitu ambavyo, kuna mambo mawili ambayo nitawaeleza leo, lakini kimoja chapo cha vitu nilivyogundua ambacho unisaidia sana sana ni kuwa na shukrani kwa kukusudia. Kuna kitu ninachotaka mwelewe mwaka huu, kwa hivyo mtanisikia nikisema jambo hili tena na tena na tena na tena na tena ili muweze kulielewa. Nina ari kubwa ya kufanya watu waelewe kwamba hawawezi kukaa tu bila kufanya chochote. Mtu asiyefanya chochote huwa anataka kitu kizuri kitendeke, na taketi tu akingoja kuona kama kitu hicho kitatendeka. Ni sharti tuwe watu walio na makusudio. Ni sharti tuwe watu walio na kusudi maishani. Na nikisema hivyo namaanisha uwezo wa kuamua kile tutakachofanya na tuchukue hatua za kukifanya. Hatupasi kungoja mpaka tuhisi au tufikirie kwamba ni wazo zuri, au tungoje mpaka kuwe na umati wa watu unatupigia makofi na kutushangilia eti kwa vile nimepoteza ari yangu ya kunyanyuka na kuendelea mbele. Hiyo haimaanishi niketi tu bila kufanya chochote. Nina nguvu nyingi zaidi kuliko hisia zangu. Naweza kusema nitaondoka katika kochi hili na nitafanya kitu cha maana na maisha yangu.
Unajua kuna sheria moja niliyosikia juu yake hivi majuzi na ni rahisi lakini naipenda. Ukifanya mengi zaidi utakuwa na uwezo wa kufanya mengi zaidi. Ukifanya machache utakuwa na uwezo wa kufanya machache. Na ikiwa unataka kuzeeka haraka, basi staff ukiwa na miaka 65 na uende uketi kwenye kiti kisha uone kile kitakachotokea. Watu niuliza kila wakati, je, unafikiria kustaafu? Hapana. Hapana. Nafikiria kuhusu kuwa na moto zaidi, si kustaafu. Nahisi niko sawa zaidi kuliko jinsi wengi wenu hujihisi mkiwa na miaka 30 na 40. Na hiyo mara nyingi inahusiana na mtazamo wa mtu. Na pia inahusiana na ukweli. Ndio, ukweli ni kwamba unajua huwa tunajaribu kutunza miili yetu. Lakini zaidi ya hiyo ni jinsi tunavyofikiria na mtazamo wetu wa maisha na kujishughulisha na mambo yanayozaa matunda mema. Ukitangamana na vitu visivyo na uhai kila wakati, nawe pia utapoteza uhai wako. Ni sharti uache kujitenga na watu hao wasio na uhai ambao unatangamana nao kila wakati, ambao hawana lolote ila kukusimulia hadithi za kusikitisha kila wakati. Hawataki kufanya lolote ila kuzungumza kuhusu jinsi mambo yalivyo mabaya katika jamii na jinsi walivyofadhaika. Mmenisikia? Nimehisi vizuri kusema hivyo. Kitu kisicho na uhai hakiwezi kumsifu Mungu. Amen. Si mtazamo usio na uhai. Haiwezekani. Zaburi 42 mstari wa 11. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kwa nini kufadhaika ndani yangu? Shikilia hii, mtumainie Mungu. Baadaye kidogo nitawaambia kitu kuhusu tumaini, lakini hebu sikilizeni hii na umngoje kwa matumaini. Oh, napenda hiyo. Nitazungumza nanyi baadaye kidogo kuhusu kuwa na matumaini. Badhini mnahitaji kuondoa tumaini lenu kutoka kwenye kabati, mlipanguse vumbi na muanze kulitumia tena. Kwa sababu mmekuwa na tabia ya kuketi tu na kusema, sijui nini kitatendeka, nafikiri nitangoja tu nione. Naweza kukutabiria hakuna kitu kitakachotokea. Hakuna. Katika Yeremia Mungu alisema, unaona nini? Amen. Baada ya Ibrahimu kupoteza kila kitu, Mungu alimchukua na akampeleka juu ya mlima, na alipofika hapo juu Mungu alimuuliza, unaona nini? Basi leo sitaki kuzungumzia kuhusu yale ambayo umepoteza. Na si kwamba sijali, bali ni kwamba hilo si jambo tunalozungumzia leo. Sitaki kufikiria kuhusu yale niliyopoteza. Sitaki kufikiria kuhusu jinsi nilivyopoteza utoto wangu na jinsi nilivyodhulumiwa na wazazi wangu, na unajua sasa ni mimi tu ndiye niliyebaki katika familia yetu na sina kumbukumbu nzuri kuhusu mambo hayo. Lakini unajua nini? Nitazungumza kuhusu kile nilicho nacho. Nitafikiria kuhusu kile nilicho nacho na mambo yote mazuri ambayo Mungu amenitendea. Amen. Tafadhali msinichukulie vibaya kwa ajili ya kile nitakachosema sasa. Baadhi yenu mumeimba wimbo ule ule kwa muda mrefu sana mpaka watu wamechoka kuusikia. Unafikiri Biblia inamaanisha nini inaposema mwimbieni Bwana wimbo mpya? Na si kwamba nasema utunge tu wimbo, oh nakupenda Bwana. Ninachomaanisha ni kwamba useme jambo tofauti kwa kinywa chako kando na maneno yale yale yaliyo duni. Eti maskini na mimi je, nimeteseka sana maishani. Unajua si kwa na mwanzo mzuri, wazazi wangu hawakunipenda. Hata mimi wazazi wangu hawakunipenda. Hawakujua jinsi ya kunipenda, walikuwa na matatizo mengi, hawakuweza kuishi kama inavyostahili. Mimi nilipata ushindi wangu, bado niko hapa. Nimelea watoto wanne wenye hekima. Nasaidia watu kote duniani. La muhimu ni mtazamo wako, ni mtazamo wako wa kile kinachokupata. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu na umngoje kwa matumaini. Je, uliamka na hisia mbaya? Zibadilishe. Nina hisia mbaya. Basi watu wengi sana duniani huwa na hisia mbaya dakika 10 baada ya kuamka. Mimi sijui nilikuwa na shida gani leo asubuhi. Lakini niliamka na nasema ukweli, kwa dakika 5 nilikuwa natembea nikielekea upande wa kushoto. Nilikuwa nilimwambia Dev, nilisema nahisi na nilishinda niki. Nilikuwa natembea vizuri, kisha baada ya muda nilijipata naenda hivi na nilifikiri mambo gani haya?
Lakini si kwenda tu kitandani na kusema, ah, jamani, lazima iwe nina maradhi mabaya ya kwenda upande wa kushoto. Tunapaswa kupigana vita vilivyo vizuri vya imani. Na nakwambia wakati mwingine ni shatu jipiganie wewe mwenyewe. Hisia zako ni zako, usizikabidhi kwa shetani. Kisha katika Zaburi 43 Daudi anasema jambo hilo hilo, sitaisoma lakini nasema nafsi yangu kwa nini kuinama umtumaini Mungu? Basi kitu cha kusisimua ni kwamba wakati mwingine ni shatu zungumze na wewe mwenyewe zaidi ya mara moja. Kujitathmini wewe mwenyewe husaidia. Tatizo langu ni lipi? Chanzo cha tatizo langu ni nini? Ikiwa unazongwa na hisia mbaya, usisingizie vitu vingine. Ni wewe na ni wewe na wewe. Bosi wangu, kazi yangu, nyumba yangu na akaunti yangu ya benki. Mbona usijitathmini wewe mwenyewe kidogo? Tatizo langu ni lipi? Kutokuwa na shukrani. Kutozingatia kile nilicho nacho. Unajua wiki iliyopita ilinibidi nikae hospitalini kwa siku kadhaa, si kwa mgonjwa. Nilienda kumuona mtu fulani aliyekuwa mgonjwa na unajua sikutaka kuwa hapo. Ndio nilitaka kuwa baraka kwa mtu huyo, lakini unajua hiyo ilikuwa ni siku yangu ya kupumzika. Lakini unajua jinsi ilivyo shida hisia hiyo, nilifikiria namshukuru Mungu si mimi ndiye niliye kitandani. Wangapi katili mkoradhi kutembelea mtu hospitalini kuliko kuwa mmoja wa wagonjwa katika hospitali hiyo? Wangapi katili mkoradhi kutembelea mtu gerezani kuliko kuwa mmoja wa wafungwa katika gereza hilo? Oh, hallelujah. Acha niwaambie kitu. Leo hii dunia iko katika hali ambayo inaweza kufyonza furaha yako yote kwa dakika tano peke yake. Ndio maana ni sharti upiganie kuwa na mtazamo mzuri na kuwa na shukrani. Na wakati mwingine asubuhi mimi huandika orodha ya vitu ninavyopaswa kushukuru kuwa navyo. Na nikiwa katika hali mbaya mno, huwa sijaribu ku natoa tu orodha yangu ya shukrani. Unajua huenda kuna watu wachache ambao huamka wakiwa na furaha na wako hivyo kila siku ya maisha yao. Nimeolewa kwa mtu kama huyo, lakini mimi siko hivyo. Devu amka asubuhi na kuimba, "Oh, asubuhi njema kweli, asubuhi njema kweli." Nami nashindwa. Jamani, acha ninywe kahawa kabla hujaanza kupiga kelele. Unajua Daudi alihisi yuko chini. Sasa sikilizeni. Daudi alihisi yuko chini sana, chini. Lakini kile ninachopenda ni hiki, alikuwa hai kiroho. Unaona haijalishi nahisi vipi ndani ya nafsi yangu. Kuna sehemu yangu iliyo ndani zaidi ambayo inaweza kuifanya iwe hai kwa imani, na hiyo ni roho yangu. Na kupitia roho zetu tunaweza kupigana vita dhidi ya mambo yote yanayoshambulia nafsi zetu. Na utashinda ikiwa utaamua kutekeleza kile ambacho Mungu anakuambia utekeleze. Ni sharti upigane vita katika maisha. Ni rahisi sana kukata tamaa. Uhitaji upako wa Roho Mtakatifu kukata tamaa. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.